Nini, sasa, basi hivyo ushapotezaa hela. Sibola, ningepoteza hela anko. Kumbe unalia nini sasa? Nini wakila? Hebu sema basi. Usulinipa 500, 500 mbili. Moja ya nyanya. Nyingine ni vitungu. Imekuwaje kwa hiyo? Nimezichanganya. Umechanganya nini? Nimechanganya 500 ya nyanya. Na 500 ya vitungu. Kwa hiyo? Sijui 500 ya nyanya ipi na 500 ya vitungu ipi. Wakila. Anko.
Luca tu. Mola. Noi tu na. Aspetta. Aspetta, aspetta. Eh.